sana. Kwa majina ni Tolbaga Yule Sos, mimi ndio bunge prime minister. Point number one, mandamano. Tumekuwa tukienda mandamano ya Raila. Kumbe mandamano kwa kitamu. Mandamano tamu ni mandamano ya Wajaluo na Wakikuyu. Hiyo ndio mandamano tamu. Na hakuna kabila mzuri Kenya kama Wakikuyu. Sasa mimi hata naweza advise Raila Mulodinga. Fukuza Wabukusu, chukua Kikuyu. Sasa hii Kenya tutake ukabila. Sasa tunaambia tu Raila, kabila moja tu. Fukuza Wabukusu nyuma yako, chukua Kikuyu. Kikuyu wanajua maandamano. Hao watu wanajua maandamano. Watu wenye wanabeba mpaka mdokoi wakienda maandamano. Hiyo ndio maandamano sasa tunataka. Kwa hivyo tunaambia Raila Mulodinga fukuza Wabukusu, chukua Wakikuyu. Point number 2. Osai Kenya. Vita yenye watu wa GenZ wamepiga within 2 maandamano ni kubwa kuliko vita yenye wana Israel walipiga 40 years. Kwa hivyo New Testament kama ingekuwa inaandikwa leo, watu wa GenZ wangekuwa kwa New Testament. Na Raila Mulodinga amefaitia Kenya for more than 52 years. Na sijui wenye walikuwa naandika Biblia walikuwa na ubaguzi. Raila angekuwa kwa New Testament na Old Testament. Ndio tuamini ya kwamba vita yenye amepigania ni miaka mingi kuliko miaka yenye wana Israel walipigania. Wana Israel walipigana only 40 years. Raila amepigania wa Kenya 52 years. Inafaa kuwa kwa New Testament na Old Testament. Watu wa GenZ, vita yenye wamepigana 2 days. Inafaa kuwa kwa New Testament. Hiyo ni vita kubwa sana. Vita yenye hao vijana wamecheza. Na mimi nimeshukuru sana Wakikuyu raundi kutoka nje. Umejua niliwaambia Wakikuyu ndio walipigia Ruto kura. Na niliwaambia mwenye umbwa ndio lazima tangulie kupiga umbwa yake mawe. Ndio mtu wa nje kuja uwe. Wakikuyu walijitokeza na wakaingia paka State House. Na mimi naweza ambia William Samoei Ruto. Kwa sasa hivi yenye bunge sasa ifanye. Ule kijana mwenye aliingia paka parliament na akavaa nguo ya Wetangula. Akuwe speaker for the time being. Huyo kijana amedeserve kwa hapo. Kwa sababu hata ile kisungu yeye alikuwa anaongea. Huyo kijana amedeserve. Na hata nguvu yeye alitumia kufika pale. Amedeserve kuwa speaker. Kwa hivyo kijana nataka kuwe speaker. Temporary speaker. Akuwe acting speaker for the time being wakati bado bunge imefungwa. Na kitu nimekuja kugundua. Wabunge wanakata pesa yangu mingi. Pesa yetu mingi. Na chakula yenye wanakula hata ina chumvi. Ile mchele tulikula ina chumvi. Wabunge wanapikiwa chakula yenye ina chumvi. Wote wako na diabetes, hawana akuli chakula ya chumvi. Wote ni wagonjwa. Mbunge mwenye ako na nini peke yake? Mwenye ako na afya ni ndini nyoro na babu wino peke yake. Kwa hivyo sisi tunaambia wa Kenya, watu wa GenZ, tuendelee na maandamano mpaka ifike tarehe 6 mwezi wa 7. Ikifika tarehe 7 mwezi wa 7, tena tukutane na watu wa Raila, watu wa 77. Tuungane tukue wengi. Tutoe William Samoei Ruto kwa kiti. Lakini ningeambia William Samoei Ruto hivi. Wakati umeenda maandamano, usitulete mapolisi. Leta jeshi. Mjue jeshi wamesoma. Na jeshi ni watu wanalinda Al-Shabaab. Jeshi ujana wamekuja kwa barabara wakaangalia Al-Shabaab hawakuona. Waliangalia wakapata Wakenya wenye wadai haki yao. Wenye Ruto aliwadanganya. Ati kazi ya Wilbaro, kazi ya mama mboga. Sahi mama mboga ni bibi ya msali ya Mdavadi. Mtu wa Wilbaro ni kijana ya nani? Ya mwenye aliiba kura Chebukati. Huyo ndio mtu wa Wilbaro. Alafu mtu mwenye tulidanganywa mtu wa bodaboda. Sahi ni bibi ya nani? William Samoei Ruto. Sahi mwenye tunatambua Kenya mtu mzuri kabisa ni Rigathi Gachagua. Kwa sababu vijana wenye waliuliwa, Rigathi Gachagua alitoka na akatupigia pole na akatuita vijana wangu. Kwa hivyo sahi baba yetu Kenya ni Rigathi Gachagua. Sahi mtu wote aongee kwa media tusi kila mtu mwenye anaweza tusi. Watu wawili ndio usitusi Kenya. Usitusi Raila Mulodinga na Rigathi Gachagua. Hao ndio watu ambao tutasimama nao 2027. Kwa hivyo namalizia nikisema hivi. William Samoei Ruto, hii next week tunakuja kutembelea na tutaki uweke mapolisi. Weka GSU ndio watu ongoje pale. Weka KDF. Tunataka tukikuja pale tunakuja mkono tupu. KDF wanaongojea mtu mwenye anakuja risasi hataona. Hataongojea mwenye anakuja bunduki hataona. Hataongojea mawe hataona.
Kwa sababu hao ni watu wenye wamefanya nini? Wamesoma. Wewe sahi umetapeli Haiti. Umechukua mapolisi wa nini? Wa traffic. Umepeleka Haiti. Alafu sahi sasa mapolisi wa kutulinda kukienda maandamano kuna. Unatuletea wanajeshi. Tunakuambia wale mapolisi wa traffic wenye umepeleka Haiti. Rudisha Kenya. Alafu Ruto ni mtu bure kabisa. Mahali amejua kuna danger mahali wanajeshi mapolisi wanaenda kufa. Anachukua mjelundi anakuwa mkubwa huko. Sahi wenye wampeleka Haiti. Amechukua mapolisi wa traffic ampeleka Haiti. Alafu mkubwa yao amechukua mjeluo akue hapo. Hapa Kenya naye washauo hola. Alafu sasa wenye wanaenda Haiti anachukua jeluo anaweka hapo. Tunakuambia chukua mkalenjin, weka mkubwa ya Haiti. Chukua wa kalenjin tupu. Wale wenye meno iko hiji hivi, wenye walikuja maandamano jana, peleka Haiti. Sisi wajeluo hata kuenda Haiti. Wale mapolisi wenye juu kurusha tia gas wenye tia gas nakata mkono yao, chukua peleka Haiti. Chukua wa kalenjin. Upeleke Haiti. Tunataka upange mapolisi wote wenye wanae Haiti. Tuone sura yao. Tukiona mtu mnono fupi rao, tunajua ni Kikuyu. Huyu aende Haiti. Tukiona mtu mkubwa, mwenye mapua yake ni kubwa kama ng'ombe. Huyu ni Jaluo, huyu asiende Haiti. Tunataka wenye wanaenda Haiti, meno itoke nje hivi, kama meno ya nini? Inaitwa aje ile mnyama, wato. Tunataka kuona mapolisi wato wakienda Haiti. Hao hata wakiuliwa wana shida kwa sababu wao ni watu wakina Ruto. Sasa hivi wenye watu wakufe Kenya ni Wajaluo na Wakuyu peke yake na Wakamba. Wakalenjin hata wakiuliwa Haiti hatuna shida na hiyo. Kwa sababu ndugu yenu ndiye anawauza. Sasa hivi amechukua polisi wetu wote ampeleka Haiti. Sasa hivi mapolisi wa kutuchapa tia gas kwa maandamano hakuna. Unataka tufanye aje? Haki yetu unatunyang'anya. Kila kitu unatunyang'anya. Tax sasa hivi unapata sasa hivi. Ofisi ya MC, ya nani ya governor ilichomwa Nairobi. Lakini makanjo bado wanatembea huko wanaokota pesa. Hiyo pesa wanapeleka wapi na ofisi yao imechomwa? Tukiongea tunaongea uongo. Pesa sasa inasanywa hapa. Inaenda wapi? Kanjo akisanya pesa, inaenda wapi na ofisi yao imechomwa? Wewe umechukua mapolisi wetu wazuri wenye wanajua kurusha tear gas umepeleka Haiti. Na umewacha mapolisi wenye wajui kurusha tear gas umetuachia Kenya, wenye mkono inakatika kwa tear gas. My friends, hii tunakuambia William Samoei Ruto. Kama deni ya China ninafanya unutese hivi. Tupe pochi la biashara tujilipio wenyewe. Nikiamuka asubuhi naeka 5 bomb. Najua deni ya China nimebaki nayo ngapi. Hatutaki utulipie. Kwanza wewe tulikuchagua president. Nani alikuambia wewe tulipie deni? Wewe ukitaka kutulipia deni wewe weka tu pochi la biashara. Sisi tulipe deni yetu ya China sisi wenyewe. Kila siku nikituma 5 bomb najua nasoma pale kwa simu. Naona deni yetu ya China imebaki ngapi. Hatutaki Ruto utulipie deni. Wewe saidia watu wa bodaboda na mama mboga na mtu wa bodaboda. Lakini kama bado mtu wa bodaboda ni bibi ya Msali ya Mdavadi. Mtu wa pikipiki ni bibi ya nani? Chebukati. My friend. Tunakukujia. Speaker malizia hapo. Wacha nimalize.